ningependa kutumia hii fursa japo hata kama ni kwa dakika chache tumzungumzie mwenzetu marehemu Mariko Joseph Bukuru kwa niaba ya Zabron Singers, na baada ya hapo tutaimba wimbo maalum ambao tumeuandaa kwa ajili ya kumwaga mwenzetu. Tumepokea maswali mengi sana. Watu wengi walitamani kujua Mariko alikuwa ni mtu aina gani. Najua kama kuna historia huenda ikawa katika pande zote mbili kwenye familia, lakini kutoka kwenye kwaya, lakini nitaongea maneno machache kuhusu Mariko. Kwanza kabisa, mimi kama mwalimu wa Zabron alikuwa ni rafiki yangu wa karibu. Tukiweka pembeni undugu, alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Nyimbo ya Mkono wa Bwana wakati naiandika, hiyo siku nilikuwa peke yangu. Lakini ni nyimbo ambayo ilitupatia mafanikio sisi kama Zabron Singers, na mpaka leo hii mtu anaweza asikuelewe kwa jina, lakini ukimwambia Mkono wa Bwana anajua wewe ni mwimbaji wa Zabron Singers. Baada ya hapo hatukuridhika na hayo mafanikio, lakini mtu aliyeleta chachu ya kuendelea kufanya nyimbo kubwa zaidi kwa upande wangu mimi kama mwalimu na mtunzi wa nyimbo alikuwa ni Mariko Joseph Bukuru. Hakuchoka kuniambia, mwalimu, ikiwa Mungu amekupatia neema ya kuandika nyimbo kubwa kama Mkono wa Bwana, unaweza kaleta nyimbo zingine kubwa zaidi. Nikiandika nyimbo, tukikamilisha tukaiweka kwa ajili ya watu wa Mungu wakaipata mtaani, ananiambia, mwalimu, bado tafuta tena kitu kingine. Tukipata nyimbo kubwa hata kama haijatoka. Mike alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuniambia, hii nyimbo inaenda kwenda kuwa kubwa, na kama haita kubwa utaniita mchawi. Hiyo ndo kauli alikuwa anatumia. Na kweli Mike akikwambia hiyo kauli, tukitoa nyimbo itakuwa ni nyimbo ya baraka, si Tanzania tu, ni dunia nzima. Naweza nikataja mfano wa nyimbo ambazo alizitabili, nimeiondoa Mkono wa Bwana, ilikuwa ni nyimbo ya Na Kutuma Wimbo, na aliniambia hivyo hivyo, hiyo itaenda lakini sio kubwa sana. Tukafanya switi switi, akaniambia hii ni yenyewe, subiri uone. Tukafanya Uko Single, akaniambia hii ndo sasa umeua kabisa mwalimu. Nilipokuja kugundua huwa ana uwezo wa kutabiri nyimbo kuwa ni kubwa, nikawa ninamshawishi kuandika nyimbo. Nyimbo yake ya kwanza alianza kushiriki kuandika, alikuwa anafanya majaribio, inaitwa Vumilia, tulirekodi kwenye albamu yetu ya kwanza, ni Mkono wa Bwana, ya pili. Yes. Alipofanya ile nyimbo, kwa sababu haikuchomoka, ilikuwa kwenye listi ya albamu ya Mkono wa Bwana, hakuipenda sana, anasema ni kitu cha kawaida tu. Sasa kadri siku zilivyokuwa zinaendelea na sisi tukawa tunafanya kazi kubwa zaidi, kaambia, natamani utembelee kwenye viatu vyangu, nikiwa nimebanana wewe ndo uwe mwalimu. Alikuwa anakataa sana. Sasa ili kumtia moyo, mimi nikamwambia ninaikubali hiyo nyimbo, natamani niirudie nifanye cover, kwa sababu kaiandika yeye. Sasa kwa sababu alikuwa ananiambia hivi, sasa wewe unaandika nyimbo kama hii, anazitaja zile kubwa, mimi ninawezaje kupanga line kwenye line ya nyimbo zako? Ananiambia siwezi. Sasa mimi kumtia moyo nikamwambia nafanya cover hii, naomba nipe ruhusa. Akaniambia rudia, nikairudia nyimbo inaitwa Vumilia. Ikaenda vizuri. Sasa kwa namwambia, ikiwa mimi ninaiamini nyimbo uliyoiandika wewe nikaimba mimi, endelea kuandika nyimbo. Leo tukipata nafasi tutaimba baadhi ya nyimbo ambazo ni utunzi wa mwalimu Mariko Joseph Bukuru, kama msaidizi kwetu pia kama Zabron Singers. Hiyo ni historia kwa ufupi kulingana na ninavyomfahamu kama rafiki yangu wa karibu. Sasa naomba nizungumze kitu cha msingi sana ambacho nadhani wanakwaya wote walioko hapa Zabron Singers watashuhudia. Mariko alikuwa ni mtu ambaye asingependa Zabron Singers itawanyike. Alikuwa ni mpatanishi. Nilimpa jina, nilikuwa namuita Kofi Anani. Alikuwa ni mpatanishi. Michael akisikia kuna tatizo lolote lile, anaweza akaacha kazi zake zote, akasafiri kuja Dar es Salaam niliko mimi, au akaenda kwenye nyumba zao. Unajua familia yote kwa ujumla sisi tunaishi hapa Kahama. Kuna wengine wako hapa,
wengine Nyakato, wengine Nyasubi. Anahakikisha kila kitu kiko sawa. Haijalishi ni kwenye maendeleo ya kwaya, haijalishi kuna mgogoro wowote, haijalishi kuna jambo lolote. Lakini hii tabia haikuwa ni tabia tu ya kwa ajili ya ministry ya Zabron Singers. Michael ni mtu wa watu, ni mcheshi, alitupenda sana. Imagine ninashindwa namna kuendelea kuzungumza, lakini kiukweli tulitamani tu tuambie huyu kwetu sisi kama Zabron Singers alikuwa ni mtu wa aina gani. Alikuwa yuko tayari kutumia muda wake, mali na fedha kuhakikisha Zabron Singers inaendelea mbele. Kwenye hizi nyimbo zote zilizofuata nyuma, ukiondoa Mkono wa Bwana, baada ya kumgundua na kipaji, hakuna nyimbo ambayo niliwahi kuifanya ikikamilika yeye ndo alikuwa ni mtu wa kwanza namtumia, namwambia hebu usikilize nyimbo tuone tunafanya nini. Na alikuwa ni mkweli sana, anaweza akakwambia achana nayo kabisa hii, hata usijisumbue. Yani alikuwa hawezi kunihurumia kwamba mwalimu ana nyimbo mpya tuikatae, anakuambia hii hapana, hatutaitumia. Na nilikuwa namsikiliza. Mtu mwingine ambaye anaweza kuwa ni shahidi wa hili ni kakangu Joel Lwaga. Joel, dakika mbili tu upite hapa. Siku moja tulikuwa tunatoka Dar es Salaam na kaka Joel, tunakuja hapa. Tukafika tukakaa hapa siku kama moja, kesho yake tukaa tunaelekea Mwanza, kuna shughuli alikuwa anaenda kuifanya na dada yetu Rose Mwando. Basi wakati tukiwa na Joel, akatuambia, ndugu zangu, marafiki zangu, ninakaribia kutoa albamu. Naomba niwape nafasi ya kunipendekezea, mnahisi nyimbo gani ni nzuri hapa ambayo inaweza ikatubariki sana sisi kama Watanzania na dunia kwa ujumla. Marco akatabiri nyimbo. Mimi nilitabiri nyimbo. Victoria tulikuwa pamoja. Yes, Victoria na yeye akatabiri nyimbo. Tulikuwa tunatoka kwenye trip. Lakini uwezi amini, ni namalizia sasa baada ya Joel kila kitu kinaisha. Uwezi amini nyimbo aliyoitabiri Marco kwenye albamu ya Good to Go ya kaka Joel Lwaga. Hiyo ndiyo ilifanya vizuri. Na ni nyimbo gani? Naomba aitaje mwenyewe kisha wasalimie dakika moja tu. Nimepewa dakika chache sana. Alafu utarudi. Nadhani tutakuwa na muda maalum wa kuzungumza. Ni nyimbo gani kaka? Kidogo tu, hata uimbe tu kidogo tu. Nyimbo ambayo Marco alisema hii ndio itaenda kuliko nyingine. Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Nadhani hiyo ni salamu tosha kwa kaka Joel. Unaweza karudi. Kwa namna. Asanteni sana. Kwa sababu hiyo tulioielezea kama Zabron Singers, tukio la mwenzetu Marco Joseph, mnaweza mkaona kama tunawapotezea muda, lakini linatuhusu sana. Samahani kwa muda niliouchukua. Tunakwenda kuimba nyimbo kwa ajili yake, na Mungu natumaini atakuwa pamoja nasi na atatubariki sote. Asanteni.